Maisha yana changamoto nyingi sana. Kuna milima, kuna mabonde, kuna kila aina ya vikwazo katika maisha. Kuna wakati unatamani kukata tamaa, unatamani dunia isimame, usiendelee na safari. Lakini nakukumbusha, hatima yako ipo mikononi mwako. Usije kubeba dhama za kukata tamaa na msemo wa kukata tamaa kwenye maisha yako. Jaribu kupambana, muombe Mwenyezi Mungu katika kila hatua na katika kila kazi ambayo unaifanya, kwani kesho yako ipo mikononi mwako. Tambua, unapotaka kukata tamaa, kuna wimbi kubwa la watu nyuma ambao linakuangalia kwa jicho la tatu. Wewe ndio nguzo ya familia, wewe ndio kila kitu. Usiogope na wala usichoke katika mapambano yako ya kila siku. Mbona uko sawa? Ni kweli sipo sawa. Sipo sawa kwa sababu ndoto zangu naziona kabisa tayari zishakufa. Na kama ndoto zimekufa, hata mimi pia nimekufa. Hapana. Usikate tamaa. Usiweke kata tamaa. Ndoto. Naomba nisikilize. Kwa hapa nilipofikia, siwezi tena nikapokea ushauri wa mtu yeyote. Siwezi tena nikamsikiliza mtu yeyote. Naomba iwe basi tena. Hapana, usiseme hivyo. Kuna mtu tena ukutanisha naye. Wewe ikawa ni mtu gani? Baba. Baba nani? Ile Jongo. Naam. Huyu ni Juma. Amekata tamaa kabisa. Maana anaona maisha yamekwisha. Karibu mwanangu. Kwani una shida gani? Hapa nilipo, mimi naona kila kitu kimefika. Si kazi na wala si biashara. Kwangu kila kitu hakiendi. Natamani walau dunia isimame na mimi nishuke nisiendelee na safari. Mwanangu, nikikuonyesha kati ya jiwe na chuma, unafikiri kipi kinadumu zaidi? Chuma. Hivi unajua chuma kinapitia kwenye moto mkali kabla akijawa imara? Umeelewa mzee? Mwanangu, changamoto sio mwisho wa maisha, ni moto unaokujenga tu mwanangu. Kwa hiyo mzee, unataka kuniambia kwamba bado nina nafasi? Kama bado unapumua ni mwanangu, basi nafasi bado ipo. Mimi nashukuru sana kwa ushauri wako. Naomba nikuache sito. Asante sana. Karibu sana. Asante. Pole sana. Usikate tamaa. Wateja huwa wanakuja kwa wakati wake. Ni sahihi unachokisema, lakini wewe hujui mimi ni maumivu gani ambayo nayapitia. Wewe upo tu kama mshauri tu, yani motivational speaker, wale washauri wa kwenye mitandao, kutia wenzao moyo, lakini hujui nini ambacho mimi nakipitia. Mimi naona bora hii biashara niifunge kwa sababu sioni faida yoyote. Mimi naona bora niifunge. Usikate tamaa mapema sana. Ndio kwanza biashara mchana. Basi poa, mimi nashukuru.
tofauti sana kuliko kama unaweza. Nafurahi kwa sababu unajua unapopita kwenye kipindi kigumu kwenye kukata tamaa, alafu ukakutana na watu sahihi ambao wanakupa mawazo tofauti, kutoa sehemu moja kukupeleka sehemu nyingine, unakuwa na nguvu, unakuwa na ujasiri, yaani unakuwa na uthubutu wa kwenda mbele. Mimi mzee wangu binafsi nikushukuru sana. Nashukuru sana. Mimi pia nashukuru. Kama hakika wazee kama nyinyi, Mwenyezi Mungu aendelee kuwalinda. Aendelee kuwatunza kwa sababu unapotusaidia sisi vijana pale ambapo tunakwenda kuanguka, tunakwenda kukata tamaa. Leo hii pengine mimi ningechukua jukumu la kujinyonga ama kunywa sumu. Mimi nashukuru sana. Mimi na langu pamoja na nashukuru. Na hilo nilipitia sana. Kuna kazi nyingi sana hapa mjini. Lakini kuna kazi moja ni ngumu mno. Umemwona yule mchimba mashimo ya choo anapatana bila kujua hapo chini. Hatimaye akachimba shimo kutana na miamba ni migumu mno. Lakini wala kati ya tamaa na shimo analoambiwa pengine ni refu. Chimba shimo anarudi nyumbani kwa watoto. Na hata nawe pia mwanangu, usikate tamaa. Nataka nikwambie mwanangu, siri ya maisha, siri ya burudani, furaha, mtihani, kwa hizi changamoto ambazo unaweza kuzipitia. Nashukuru sana. Usikate tamaa kwa kile ambacho unachoweza kukiamini. Lazima kusimamia ili ufike lengo. Sote sisi mimi yangu ni hayo tu, na hiki kwa kile ambacho nitapata. Lakini sikubali changamoto zinatokea mwanadamu. Mimi na Kwanza nianze kweli kushindwa si mwisho. Kushindwa mara ya kwanza si mwisho, bali itakuwa na inatakiwa uanze upya, kwani mafanikio yako kila binadamu. Nashukuru sana. Hata nikipata kesho tutapambana. Basi shukrani sana. Nashukuru sana.